Hivi ninataka niwaambie sababu mimi ni mama ya kanisa. Nilimsamehe. Amen. Nilimsamehe. Na pia ile kitu ninasema na sifichi, hakuna mtu atapata kiti Rift Valley ama jela constituency kwa kutishia kabila lako eti usiponipa kura utatolewa hapa. Hakuna mtu anakutoa hapa hata Yesu arudi. Unajua kuna kwa na ukora hiyo hili Rift Valley. Hata hii ndoro hii. Hata wakati ilikuwa mono. Mtu alikuwa anaomba kura na ukabila. Unasema usiponipea wale watawatoa. Na mkinipea nitawatoa. Hakuna mtu atakutoa hapa tunakaa hapa mpaka Yesu arudi. Na tutaendelea kupendana. Watoto wetu wanaona. Tutalima mchana, tucheke pamoja, twende maharusi na tufanye mambo mengi. Amen. Jamii ya Wakikuyu naomba pia niwashukuru kwa kitu kimoja. Juzi nilikuwa na shida Mauche na Naiset. Lakini watoto wenu na kina wazazi wenu ndio walitembea na mimi kwenda Naiset. Kwenda kusema pole kwa hiyo jamii na tukawasaidia. Si ndio hiyo ndugu tunataka? Na ninaomba pia nishukuru rais wangu Uhuru. Sababu wametuunganisha Kenya mzima.